Hizo ardhi za Barawa. Lakini Zanzibar ilibaki ni vile vile kama tulivyoambiwa ni kitovu. Maulama ile cultural exchange zilikuweko. Maulamai wa kule wa Lamu wa Barawa lazima waje Zanzibar. Na Wazanzibari wakienda kule. Ukutani ilikuwa imejaa kwa fuhuli ulama. Wanafunzi walokisoma kwa maulamai kule au huku, ilikifika wakati wakipewa barua kupelekewa alimu wa kule ende asome fani fulani kule, walikijuana wenyewe ule ustaarabu wakiheshimiana wenyewe. Ardhi hii kipindi hicho mpaka leo, matatizo ambayo kwamba ya kiuchumi yanausimama, wacha ile history ambayo kwamba tunaisoma ya economy kuanzia ile socialism ya primitive ile, kufika slavery, kufika bourgeoisie, kufika classical economy, kwenda mpaka scientific socialism, kuendelea mpaka ambayo kwamba inafika kiwango cha stagnation, kama wanavyokitwa Faransa stagnation, inflation, degoflation, za katika matatizo ya kiuchumi. Zanzibar hii Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha elimu, ni kitovu cha uchumi, ilikuwa haikupambana na ilikuwa kinachotokea kilikiyayuka kama sukari au chumvi ndani ya maji. Jamaa, nafikiri nimeongeza muda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penda Dr. Ahmed Khatibu aendelee, maana tunakosa mengi. Sasa tumkaribishe Sheikh Muhammad Said ajatugusie maingiliano ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakakufanya darsa tena wakiiga ile namna ya Habib alivyokuwa ana present zile mada zake. Na sana utasikiliza na wakati mwingine utacheka na wakati mwingine unaweza ukatokwa na machozi kwa ile kumbukumbu, kumbe wakati umepita. Mwenye baraka aliwahi kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye seminar. Basi akafanya presentation pale. Na kama unavyomjua mwenye baraka, kama utapishana naye barabarani unaweza kuwa ni mtu wa kawaida tu. Sasa nasema mkabala wetu sisi na usiokuwa Waislamu, chuo kikuu cha Dar es Salaam ni moja ya ngome za Ukristo. Basi wamekuja pale Nkrumah Hall na wao watizame hawa Waislamu wana nini. Sasa umefika wakati wa maswali na majibu. Akasimama kijana mdogo sana, undergraduate, kwa kejeli. Si sote ni Waswahili, nikisema kejeli unaweza kuelewa mtu anasema, anauliza, lakini ukipita katikati ya mistari unaona huyo ana kejeli. Akamwambia mwenye baraka kuwa hii dunia ni ya materialism. Akasema neno mengi sio kwa maana. Mwenye baraka amekaa namna hii, kama mnavyomjua alivyokuwa mtu hambo, kaka namna hii anasikiliza. Basi ikafika nafasi sasa mwenye baraka ajibu. Akamwambia kijana kuwa hizo fikra unazosema si za leo, za miaka mingi sana. Basi alifanya quotation ya ukurasa mmoja kwa lugha ya Kifaransa, off head, kutoka kwenye kichwa. Ungeweza kuidondosha pini ukaisikia, ukumbi wote ulipata baridi. Na wala hakusema vile kwa kujitanua kuwa mimi ninajua lugha, kwa ile adabu yake.
alafu akamalize kwa maneno haya, akamwambia bwana mdogo, hii walimu wako vile vile walikuwepo hapa, wanaweza wakakusaidia haya mambo kwa elewa zaidi. Nadhani hii mstari wake wa mwisho ndio ulikuwa umefunga kila kitu. Basi bwana mdogo alikuja kuwa mdogo kipata kama ile Papa Piliton. Huyu ndio mwenye baraka. Na kisa cha Sheikh Dr. Muhyiddin cha Nairobi, ilikuwa Nairobi na mimi nilikuwa kwa Sheikh Abdul Malim, yule msichana Kikuyu alikuwa na check in Mombasa na ana check in watu wa international, na mwenye baraka naye kajiunga kwa sababu anasafiri international. Anamwambia mzee, kule wewe, anamwonyesha ndege ya Lamu kule, kwa sababu mtu aliyevaa kama vile Ulaya si kwake. Mwenye baraka taratibu akakaa pembeni. Sasa imekwenda foleni, kaja Mfaransa, hawaelewani lugha. Mfaransa akageukia hadhira, jamani, kuna mtu anajua Kifaransa hapa, nisaidie hapa. Mwenye baraka akasogea, akachukua kwa msichana Kikuyu kwa Kiingereza, akambwagia Mfaransa wa Kifaransa, akachukua upo Kifaransa, akambwagia msichana wa Kikuyu kwa Kiingereza. Yule dada alipomaliza anamuuliza, mzee unakwenda wapi? Akatoa tiketi kama 20 hivi, achague mwenyewe anapotaka kwenda. Huyu ndio mwenye baraka. Nimeona na mimi kidogo nitabaruk na mwalimu wangu. Mimi nikimjua vile Sheikh mwenye baraka akija pale Dar es Salaam, anafikia nyumba tatu. Moja kwa Mama Nuru. Na akifika pale, vijana wa mji mzima wanajua kuwa shekhe amekuja na wanamfuata. Unajua alikuwa mtu wa kuingilika sana, unadai darsa. Katika kisa kimoja, afanya darsa mchana, kaja kijana kalewa, lakini hataki darsa impite. Kaona mimi nikikaa nyuma kule nitakuwa nimesalimika. Wenzake wamemwona kama amekuja kwa shekhe amelewa, wamehamaki wale. Sheikh akamwambia mwacheni, sasa mnamfukuza haya atasikia wapi haya? Na kwa kweli ameacha athari kubwa, na vijana wengi sana Dar es Salaam wamependa dini kwa sababu ya mwenye baraka. Maka alifanya dini ikawa nyepesi sana. Nadhani nakumbuka kisa cha mtu alikwenda kwake akamwambia, bwana mimi nataka kuslimu lakini mimi nakunywa kidogo. Akamwambia come with the bottle. Kamu thoboto. Hii mada mlionipa umuhimu samani, maingiliano ya Uislamu na usokuwa Uislamu. Kama ingekuwa nyumbani kwetu, hii mada ungeita jeti, kwa sababu vitu vya dini kwetu vinatisha. Ukishasema Waislamu umetisha. Historia nzima ya uhuru wa Tanganyika imeandikwa, lakini kuna majina hutaweza kuyaona, utayatafuta mpaka utachoka. Hutaona jina la Sheikh Hassan bin Amir, huwezi kulikuta. Kivukoni, chuo cha Kivukoni, CCM, chuo cha Kivukoni, wameandika historia, lakini jina hili hutolipata, pamoja na majina mengine, na yote mengi yao ni Waislamu. Sasa Sheikh Hassan bin Amir amekuja Tanganyika mwaka 1940. Kwa kipindi chote kile mpaka rafikia mwaka 50, Sheikh Hassan bin Amir akifanya shughuli zake za dawa, hakuna popote katika nyaraka ambazo mimi nimepitia na katika utafiti nimepitia ambapo Sheikh Hassan bin Amir anakaa meza moja na watu ambao sio Waislamu wa Kristo kukaa na kupanga mustakbali wa nchi ya Tanganyika, isipokuwa mwaka 1950 wakati chama cha Tanganyika African Association kilipochukuliwa na vijana. Hawa vijana wengi wao walikuwa wanatoka Makerere. Ulifanyika uchaguzi, Dr. Vedasto Kiaruzi akachaguliwa
alikuwa president na marehemu Abdul Wahid Sykes akawa katibu. Abdul Sykes Dar es Salaam nyumbani kwake, yeye ndo akamfuata Sheikh. Akamwambia Sheikh, tuna jambo letu kubwa. Tunataka utunge mkono. Jambo kubwa lenyewe lipi? Wanataka kuanzisha chama cha siasa. Kwa mwaka wa 50 wazee wangu walikuwepo watajua. Mtu kumfuata mtu kuambia kuanzisha chama cha siasa inatia hofu. Kwa mara ya kwanza wamekaa, Sheikh Hassan bin Amir yupo kwenye kamati, waliita TAA Political Subcommittee, na wakatengeneza mswada kwa maombi ya governor wakati ule akitwa Twining, Edward Twining, Edward Francis Twining. Kwa hebu tuambieni nyinyi mnataka nchi hii tuitawale vipi? Wakatengeneza mapendekezo yao. Katika kamati ile alikuwepo Vedas Kiruzi, Sheikh Hassan bin Amiri, Abdul Sykes, Hamza Mwapachu, Saidi Chaurembo, Mwalimu Steven Mhando. Wakatengeneza mswada ambao Crawford Pratt katika kitabu chake Critical Phase in Tanzania kasema katika mapendekezo yote hii ndio iliwaumisha kichwa Waingereza. Na Hamza Mwapachu anamwambia bwana Ejuba, anasema mimi katika maisha yangu, katika nyaraka ambayo nimeiandika na mimi nafsi yangu nimeshiriki na mimi nafsi yangu kafurahi, ni ile hii nyaraka popote utakapokwenda hutaweza kuiona, lakini nyaraka hii iliyoandikwa na kina Sheikh Hassan bin Amir ndio ilikuja ikazungumzwa kwenye wasisi watano mwaka 54, na ndio iliyotengeneza hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyosoma mbele ya Umoja wa Mataifa mwaka 1955. Siku niliposema maneno haya kuwa waraka huu wa kina Sheikh Hassan bin Amir ndio uliotengeneza hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyosoma mbele ya Umoja wa Mataifa, ilikuwa kama vile mimi nimemtukana Mwalimu Nyerere. Walikuja watu wamehamaki, lakini mimi nasema kitu ambacho nakijua na kitu ambacho nimekiona kwa jicho langu. Naambia sawa, mnaweza kukataa, lakini nendeni basi kwenye wizara za serikali uombeni waraka huu na kuambieni mimi, mfananishe na huu ambao upo ameandika Krafu, na msome ile hotuba ya Mwalimu Nyerere. Kama mtaona kuna tofauti, basi mimi muongo. Hawajaweza. 554 ikaja, 500 imekuja kwa sura, kwa sababu Sheikh Hassan bin Amir yuko pale, Waislamu wakajua hili jambo letu hili. Na wanachama wa mwanzo wa tano walitoka Rufiji, na Rufiji kwa watu wa tarika wanajua kama yote ile kadiria ile, na Sheikh Hassan bin Amir nyinyi mnamfahamu. Kwa hiyo wanachama wa kwanza kabisa wa tano, kuna kisa kirefu hapa sibali pake, walitoka Rufiji. Lakini chama kikienda kumwenda ule Hassan bin Amir, Sheikh akapata wasiwasi, akaitisha mkutano mwaka 55 mtaa wa Pemba. Akasema katika mkutano ule alikuwepo mwanafunzi wake mkubwa sana Sheikh Abdallah Idi Chaurembo, na alikuwepo na Sheikh Nuruddin Huseni, alikuwepo na Mzee Rajab Diwani kamanda, huyo alikuja kupata nafasi kubwa sana katika chama baada ya uhuru, na wanachama wengine. Akasema jamani, kwa mwendo huu tunaokwenda, kwa chama kinachukua sura kama ni chama cha Waislamu peke yao, Waingereza wataingia katikati kuleta fitna, ingawa tuna Nyerere hapa. Na fitna yenyewe utakayofanya ni kuwa wataambiwa Kristo au ambao wanasema sio Waislamu, anzisheni chama chenu, vinginevyo hawa watakumalizeni katika uhuru. Kwa hiyo fikra yangu mimi, nataka hiki tano
iwe nationalist, secularist party, kila mtu chama hiki kinamhusu. Ikawa sasa kama utamtokea Muislamu Dar es Salaam mwaka 54-55 ukamwambia assalamu alaikum, Shebe Abu nijibu, hebu nijibu assalamu alaikum. Bwana alantabu, jibu lako unania mimi ahlan tabu, assalamu alaikum. Ahlan tabu, assalamu alaikum. Ikawa assalamu alaikum kama vile imepigwa marufuku, ili wasiokuwa Waislamu, mimi niko nyumbani, mimi nasema tu Wakristo, wala sio ni tabu. Lakini kwa hapa nimeandikiwa kuwa wasiokuwa Waislamu, nitasema wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu wasione tabu katika chama. Na wanasema wasemaji, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, tumemwona Abdu Sykes Dosa Azizi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakija kwenye madrasa ya Sheikh Hassan bin Amiri mtaa wa Amani kuja kujadili mambo kadha wa kadha, na alikuwa wakifika wale Sheikh anasimamisha darsa, anawapa breki, wanajifungia, wanazungumza mambo yao. Huyu ndio Sheikh Hassan bin Amiri wakati wa udahuru, na alikuwa yeye anakana darsisha chini ya kanzu yake. Sheikh Hassan alikuwa na kadi za tano, ukitaka pale pale anakuandikia anakupa. Leo Dar es Salaam kuna baadhi ya wanafunzi wake watu wazima. Nikimzungumza Sheikh Hassan kama mwanasiasa huwa hawafurahi sana, kwa sababu anachukulia kuwa siasa ya watu waongo waongo. Vipi atakumshia shehe wetu kwa kumwambia mwanasiasa? Lakini mimi huwa na wajibu, sababu mimi vile vile sikujua Sheikh Hassan kama mwanasiasa mpaka siku nilipokabidhiwa faili na marehemu Bwana Ali Sykes. Nilipomwona Sheikh Hassan bin Amiri yupo kwenye kabati ya TA Political Subcommittee, ndiyo sasa nikaanza kumchimba Sheikh Hassan bin Amiri nipate kumjua nini kafanya, na ndio nikaanza kuendea wanafunzi wake. Kambia na Sheikh mchango wake mkubwa sana. Sasa kimetokea nini? Sheikh Hassan baada ya uhuru akasema kuwa mimi sasa najiuzuru kwenye siasa, sasa nataka nitumikie Waislamu. Akaanzisha taasisi inaitwa Da'wat Islamia, na alimchukua katibu Schneider Abdullahi Platan. Nimeliingiza ile Abdullahi Platan kwa sababu sitaki nikuchanganyeni. Huyu watu wakimjua kama Schneider Platan, hawa ni watoto first generation, kizazi cha kwanza cha wazulu waliokuja Tanzania na jeshi la Wajerumani chini ya von Wissmann kuja kupigana na wananchi wa Tanganyika ili Wajerumani waweze kutawala bila shida. Sasa hawa ndio watu wa kwanza kuzaliwa katika ardhi ya Tanganyika. Sasa akizaliwa Mjerumani anasema huyu jinake, na anasema huyu jinake Schneider huyu. Lakini kwa jumbani babaka anasema Schneider gani huyu, huyu Abdullahi. Kwa hiyo Schneider jina lake hasa ni Abdullahi. Hata ukaenda kwenye kaburi lake utakuta pale imeandikwa Schneider Abdullahi Lantan Plasti Abdallah Sykes. Basi hapo sasa ndio akaanza matatizo. Matatizo yameanza vipi? Sheikh Hassan kaambia Waislamu, ikiwa sisi tumepigania uhuru huu na tumeuleta, na hii si manake si jambo la kuleta ubishi, uhuru wa Tanganyika umeletwa na Waislamu, tukaache hivi tutakosea tufaidiki. Lazima sasa tujenge shule, tujenge na chuo kikuu, tusomeshe wandetu ili na wao watawale pamoja na wasiokuwa Waislamu. Hapo ndipo pakaanza mgogoro mkubwa haujapata kutokea. Hii ilikuwa mwaka 62, umkutano unaita Muslim Congress ya kwanza mwaka 62, wakafanya Congress ya pili mwaka 63. Hii iligubikwa na vurugu kubwa sana, kwa sababu zilikuja habari kwa Sheikh Hassan. Sheikh Hassan hakukaa kijinga jinga.
Sheikh Hassan alikuwa na watu saa 24 wanamletea habari. Hadhi yake ilikuwa kubwa. Anasema Sheikh Hassan, ananiambia mwanafunzi wake, anasema mimi niliitwa na Sheikh Hassan bin Amiri mwaka 63. Anaitwa Bilali Rehan Wekela, kanaambia Bilali, kuna njama za kuvunja umoja wa Waislamu. Sasa wewe usimame. Usimame na umkabili Nyerere. Umwambie sisi umoja ndiyo maagizo ya dini yetu. Ni kisa kirefu. Zile njama hazikuwezekana. Lakini Nyerere si mjinga. Alikuwa anajua nani mwenye nguvu katika jumuiya ya Waislamu. Lakini hawezi kumkamata Sheikh Hassan bin Amiri akamweka detention. Alikuwa hana nguvu hiyo. Sheikh Ibrahim niambie muda wangu bado. Lakini baadaye bahati mbaya sana kabisa, Sheikh Hassan alishindwa nguvu, kwa sababu nguvu zote zilielekezwa kwake. Zote unavyozijua wewe, walikuwa wanahonga 1040 kwa mtu yoyote ambaye atawaasi Waislamu katika jumuiya yao ya East African Muslim Welfare Society na kukubali kuunda BAKWATA jumuiya mpya, basi yeye 1040 anapewa. Na mimi ananiambia Bilali Rehan Wekela, wakati afanya utafiti, anasema mimi nimekaa kwenye chumba kimoja na Geoffrey Sawaya, akafungua briefcase akaniambia, Bilali chukua 1040 hizi tusaidie sisi iki chama kipya cha Waislamu kisimame. Huyu ndio Sheikh Hassan bin Amiri kwa muktasari, na sina haja sasa ya kukwambieni sisi mkabala wetu na wasiokuwa Waislamu ulikuwa vipi. Tulitoka vizuri nyuma wakati tunapigania uhuru wa Tanganyika, lakini hofu sasa, Mwalimu ilikuwa na nguvu ya Uislamu, kwa sababu waliomweka pale anajua kuwa alikwenda pale kwa nguvu kubwa sana wa Uislamu. Kama wameweza kuniweka hapa, wataweza vile vile kuniweka chini. Ndio maana hata leo inapoandikwa historia hutomsikia Sheikh Hassan bin Amiri anatajwa. Atamtaja vipi? Atamweleza vipi Sheikh Hassan bin Amiri? Hutosikia anatajwa marehemu Abdul Wahid Sykes, kwa sababu marehemu Abdul Wahid Sykes alikuja kwenye siasa kwa nguvu kwanza ya chama cha Taa ambacho baba yake ni mmoja wa sisi, na pili kwa nguvu ya Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Ali Mwinyitambwe na Abdul Sykes walikwenda kwa Hamza Mapacho Nansio mwaka wa 53 kupata neno la mwisho kwa Hamza Mapacho kuhusu mustakabali wa chama cha Taa, kuwa sisi tunakwenda kwenye uchaguzi sasa wa mwaka 53 na nia ni kuigeuza Taa iwe TANU. Anaulizwa Hamza, bado fikra yako wewe ni kuwa mimi, Abdul anasema mimi nikae pembeni nimpishe Nyerere achukue uongozi? Akaambia naam. Na sio tu ukae pembeni, na umsaidie akubalike kwa Waislamu na watu wa Dar es Salaam aweze kupata uongozi, na wamuunge mkono ili baada ya mwaka tutakapoitisha delegates conference mwaka wa 54 tunakuja na chama cha TANU. Haya yote hakuna mahali Nyerere hata siku moja amezungumza. Atazungumza kwa sauti ipi? Kwa mimi nikimjua Abdul Sykes, mimi nilisaidiwa na Sheikh Hassan bin Amir, mtu alimkamata usiku wa manane, Sheikh ametoka amevaa kikoi tu, hawezi. Na ndio siri kubwa kuwa Mwalimu hakuweza kuandika historia yake. Ataanza wapi? Ataanzia wapi? Atasema nini? Ni vitu ambavyo sikwambii kuwa ijembili vile vile aeleza habari za Abu Jumbe. Atasema nini? Huu ndio mtihani wa historia yetu ambao mpaka leo umetukuta. Na huu ndio kama mnavyoniambia maingiliano yetu sisi
na wasio kwa Waislamu. Na nilianza na kisa cha Mwenye Baraka Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport. Muislamu hakimtizama kama pale shale yu, hawezi kujua kitu yu, kazi na kofia, wanya kwa hawa, ndiyo lugha yao. Lakini, unapoambia ile ukweli sasa, wanakuwa hana la kusema. Nadhani mpaka hapa, panatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lillahi rabbil alamin. Sasa nimkaribishe Dr. Nabil Kiwia atuongezee utamu kidogo katika umuhimu wa Muislamu kuchagua biashara gani ya kufanya. Doktor, tafadhali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sound. Ah, okay. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أما بعد kwanza maana sisi wengine madarueshi niombe radhi kama nitakuwa nimekosea popote sababu mimi ni binadamu na pili shekhe wangu anayenifundisha darsa anasema kuwa mwingi wa kushukuru nitoe shukrani kwa kualikwa hapa. Mimi nadhani sifikii hadhi ya kuzungumza hapa. Ni mdogo sana na ni mfinyu wa ilmu. Lakini kile ambacho nilichojaliwa nitakizungumza na hopefully kitakuwa ni chenye kuwafanyie na mimi pia duniani na kesho akhera. Vile vile niseme kwamba natoa shukrani pia kwa kunipa nafasi ya kuzungumza mbele yenu. Kwa sababu leo wametajwa mabwana hapa wakubwa na baadhi yao vile vile nimeungana nao kinasaba alhamdulillah na vile vile sio tu hivyo nimebahatika pia kusoma kidogo. Kwa sababu mwalimu wangu mimi wa kwanza wa Qur'ani alikuwa bibi yangu naye akiitwa Bizakia Hassan Sheikh. And then baada hapo nikaenda kwa Maalim Maftah, nikarudi tena kwa Bizakia. Na baadaye nikaenda kwa Bialawia, wote mnamfahamu. Kwa hivyo nimebahatika kulelewa humu ndani. Na nikajifunza viwili vitatu. Nimepewa mada nzito sana kuzungumza. Sijui nianzeje maana tangu jana usiku nimerudi safari nilikuwa najiuliza ninaandika nini. Lakini nikasema wacha niandike chochote kwa sababu kwa bahati mbaya sisi wa machinga au wahadhiri hatukosi cha kuzungumza. Wazi tukipewa nafasi tu tutazungumza tu mpaka asubuhi. Na mada yenyewe iliyozungumzwa hapa umuhimu wa Muislamu kuchagua biashara kufanya ni mada pana sana. Ni mada inayogusa imani ya mtu. Ni mada inayogusa uchaguzi wa maisha yake. Ni mada inayogusa vile vile mfumo mzima wa maisha. Labda kwa kuanza niseme tu kwenye biashara au entrepreneur ni vitu viwili vinahitajika. La kwanza na la muhimu kabisa ni wazo na la pili mtaji. Lakini mtaji sio ishu ya muhimu sana zaidi ya wazo. Kwa sababu wazo linapokuja obviously linakuja na mikakati na mipango ambayo inapelekea kufanya mambo maalum ili uweze kufikia lile wazo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwanza katika kufahamu umuhimu wa Muislamu kuchagua biashara ya kufanya
lazima tuanzie na wazo. Na unapokuja kwenye wazo, ndio unapokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo inasema kila jambo unaanza kwa kufanya kwa nia. Kwa sababu gani? Nia yako ndio inayokupelekea wewe kufanikiwa kile unachotaka kiachieve. Sasa katika kushepu hilo wazo liweze kufikiwa kwa wewe unakotaka, lazima tutahadhari. Kwa sababu gani? Katika sekta ya biashara kuna mfumo umejengwa ambao kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri umekuwa ukifahamika kidogo sana kwenye ulimwengu wa fedha na biashara. Katika ulimwengu wa fedha na biashara, wale ambao wamesoma kwenye secular education watakuwa wanaelewa kwamba katika mfumo wa fedha na biashara, mifumo imegawanyika sehemu mbili kwa mujibu wa literature. Mfumo wa kwanza ni mfumo ambao unaipa zaidi kipaumbele masoko ya mitaji, o market based economy. Na mfumo wa pili ni ule mfumo ambao unaipa kipaumbele zaidi bank based economy. Kwa maana kwamba sekta ya benki na taasisi za fedha ndizo zinatoa kipaumbele katika kushajihisha na kusherehesha shughuli za kiuchumi katika nchi. Lakini kuanzia mwaka 1900 economist au wachumi wa Kiislamu wakaanza kuenda kufanya, sijui niseme ni hamasa au hamasishaji au utafiti wa kuweza kufahamika zaidi mfumo wa kiuchumi unaofuata sheria ya Kiislamu au sharia compliant economy. Na tafiti hizi au utaratibu huu umepata zaidi kipaumbele miaka ya hivi karibuni, hasa miaka 10 au 20 iliyopita, baada ya kutokea changamoto mbalimbali kwenye sekta ya fedha pamoja na sekta za biashara. Changamoto hizi ni zipi? Kwanza, miaka 2000 kulitokea collapse au unaweza kusema mianguko katika masoko ya mitaji na vile vile kwenye sekta ya benki. Ikapelekea mwaka 2002 kuja na sheria mbalimbali, kwa mfano Sarbanes-Oxley Act ya Marekani, ambayo hiyo ilitengeneza mifumo ya utawala bora kwa taasisi za Kimarekani na nyinginezo pia wakaiga. Vile vile mwaka 2008 ilipotokea hii banking crisis, moja katika vitu vilivyosababisha banking crisis au mwanguko wa sekta ya kibenki ni pale ambapo taasisi hizi za kibenki zilielemewa na madeni au debt exposure, ambapo hizi taasisi kutokana na mwanguko wa sekta ya ukopeshaji kwenye majengo au subprime mortgage crisis ilipelekea na sekta za mabenki vile vile zikaanguka, ambazo zikapelekea vile vile na uchumi wa baadhi ya nchi ukaanguka. Sasa baada ya hizi event au haya matukio machache yaliyotokea, wakaja watu sasa wakaja kuhamasisha ufahamu wa kuwepo kwa njia nyingine mbadala wa kiuchumi, ambayo katika ulimwengu wa nchi za kizungu wanaita ethical based economy. Kwa maana ya kwamba unafanya biashara lakini with sijui niseme nini, na muongozo fulani wa kijamii, social responsible way of doing business. Sasa kwa nini wamekuja kuona hii? Kwa sababu moja katika vitu vimechangia kwenye kuanguka kwa uchumi miaka ya 2000, miaka ya 97, miaka ya 60, miaka 2008, 2009, 2010 ni kutokana na kitu kinaitwa excessive risk taking. Kuchukua maamuzi hatarishi ambayo yanaweza kupelekea sometimes organization au taasisi ikaanguka. Na hii excessive risk taking inasababishwa na nini? Inasababishwa na mambo mawili: ubinafsi na kutomwogopa Mungu. As is as simple as that. Kwa sababu ubinafsi unatokana na kwamba wewe unapoendesha taasisi unaangalia financial gain, unaangalia wewe unachokipata, huangalii vitu vingine.
Sio hivyo tu, ukija kwenye swala la kutokumwogopa Mungu pia linachangia kwa namna nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomwogopa Mwenyezi Mungu unakuja sasa unatengeneza kitu kinaitwa takwa. Na inapokuja takwa, jambo lolote unalifanya kutegemea na haki yake. Na ndo hapo inapokuja principle ya Uislamu katika kufanya biashara. Kwenye Uislamu na ujasiriamali, aya kuu, watu wote wanaofanya tafiti za kichumi za Kiislamu ni aya hii moja. Nayo ni aya ya suratul Baqara ya 275 inayosema wa halallahu albay'a wa harrama riba. Aya hii inasema kwamba mmeharamishiwa kuchukua riba, lakini mmehalalishiwa kufanya biashara. Sasa biashara unaifanyaje? Unaifanya based on principles ambazo Mwenyezi Mungu anataka. Ya kwanza, uelewe haki yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu haki yake Mwenyezi Mungu imezungumzwa kwenye aya nyingi sana. Kwa mfano, kuna aya inasema Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmani rahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardhi. Walillahi mulku samawati wal ardhi. Na nyingine nyingi. Ikionyesha kwamba vilivyoko duniani na vilivyoko akhira na kote ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Kwa hivyo sisi tunarithi nini? Sisi tunachokirithi ni ile haki ya kumiliki kwa muda tukiwa hapa duniani. Sasa inapokuja swala la kuamua nini ufanye biashara au ufanye biashara gani, lazima uelewe haki ya kila upande. Kuna haki ya Mwenyezi Mungu, kuna haki ya jamii, na kuna haki ya kwako mwenyewe. Hii haimaanishi kwamba usitengeneze, usifanye biashara kwa ajili ya kupata faida, la hasha. Kwa sababu bila kufanya biashara ukapata faida, vile vile kama alivyozungumza Sheikh Saadi hapa kwamba lazima upate kipato, upate riziki. Sasa kabla sijaendelea zaidi, niseme tu kwamba kuna vitu vingi sana vinatakiwa uwe zingatii katika kufanya biashara. Moja hapo ni kuangalia kwamba hii biashara unayofanya iwe inaendana kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu kule kule nia, ambayo nia hiyo inapelekea wewe kuamua maamuzi ambayo yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu na sio kujifurahisha nafsi yako. Na hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama hujaweza kuwa na maamuzi ya kuweza kufungua biashara ambayo inaendana na misingi ya kisharia ya Kiislamu, then obviously utakuwa unafanya biashara ambayo inapelekea katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wengi kwenye ulimwengu wa uchumi na finance wamejaribu kudistinguish kama kuna tofauti baina ya kufanya biashara na kufanya ibada. Wakakuta kwenye Uislamu hiyo tofauti haionekani. Kwa sababu hata ukifanya biashara, lazima biashara yako ikupelekee wewe kwenye mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Jingine katika kuchagua biashara, lazima uangalie biashara ambayo inaepuka mambo yafuatayo. Kuna masuala ya kibiashara ambayo hayafai katika Uislamu kama ulevi na kadhalika. Vile vile ujaribu kuepuka riba. Sasa hii swala la riba ni swala ambalo ni mjadala mpana sana. Sitaki kuzungumzia, nafikiri Dr. Mohamed anazungumzia zaidi kwa sababu anazungumzia taasisi ya fedha, labda ataielezea zaidi. Lakini ni muhimu sana uepuke riba. Sasa mambo ya kufanya ili uweze kufikia kule. Kwanza ujenge uadilifu. Kwa sababu unapokuwa na takwa, ina maana unakuwa ni mwadilifu. Pili, sio tu uwe mwadilifu, uweze kutambua haki ya baadhi ya stakeholders mbalimbali. Isitoshe, sio hivyo tu, uwe unaweza kufahamu namna bora ya kutafuta mitaji. Na hapa ndo jambo la msingi ambalo nataka kuligusia. Haya mengine yote watu wengi wanayafahamu. Lakini inapokuja swala la mitaji, mtu anakuuliza sasa nitapataje mitaji? Labda kwa kujibu hili swala, nianzie survey iliyofanywa na Finscope ya mwaka 2013.
Kwenye survey hii iliyofanywa na Finscope ya mwaka 2013 inaonyesha kwamba watu ambao wanatumia taasisi za kifedha kwa Tanzania wanakisiwa hawazidi 13.9%. Hili si jambo zuri, kwa sababu taasisi za fedha ni taasisi ambazo zinasaidia katika kutoa fursa ya kupata mitaji ya kufanya biashara, na ni taasisi ambazo lazima tushirikiane nazo ili tuweze kufanikiwa. Lakini labda tujiulize, ni kwa nini kuna 13.9%? Au labda vile vile kwenye tafiti nyingine iliyofanywa na Financial Deepening Trust inaonyesha 13% tu ya watu ndio wana akaunti za benki. Jibu utapata kwamba kumekuwa na ufinyu wa taasisi au formal institution za fedha ambazo zinaweza kusaidia kutoa mitaji kwa jamii. Na kwa maana hiyo basi, kuna haja ya kuanzisha mikakati ya kuwa na taasisi, ziwe kubwa au ndogo, ziweze kuongeza watu wengi zaidi wenye kutumia taasisi za fedha. Kwa nini hili ni la muhimu? Kwa sababu katika Uislamu, kwenye ulimwengu wa uchumi wa Kiislamu, mtaji mkuu wa au source of capital wa biashara ni equity financing. Na kwenye equity financing au kutoa, wanasema kutoa mtaji kwa kutumia, wanaita nini, sifahamu kwa Kiswahili equity ni nini, lakini ni ushirikishwaji nafikiri, lakini ni equity financing. Na kwenye equity financing kumegawanyika sehemu mbili kwenye Uislamu. Kuna mudharaba ambayo inakuwa ina operate kwa mtindo ambao mtu anatoa mtaji, mwingine anatoa wazo au anasimamia biashara. Nyingine inaitwa musharaka, ambayo kwenye musharaka inakuwa mnashirikiana, equity partnership. Sasa kwenye hizi modo mbili tunaweza tukaja na mipango mikakati ya kutengeneza vitaasisi vidogo vidogo katika misingi ya community based institution au group based institution, ambazo zinaweza kutoa mitaji midogo midogo ya kati ya milioni mbili mpaka tano ili kuwawezesha watu kwenye jamii. Kwa nini hili lina msingi? Kwa sababu kwa upande mwingine, pamoja na tafiti zilizofanywa na Finscope, kuna upande mwingine vile kwenye hizi social community based economy tunaona kwamba hizi taasisi za kijamii zinakuwa kwa kasi sana. Kwa mfano, Zanzibar ni mfano mzuri sana, vimeanzishwa hivi vitu vinaitwa vikoba au village community banks, ambapo kwa Zanzibar vilianza mwaka 2002 pale ambapo Care International walipokuja wakasema kwamba kuna haja ya kuanzisha hii. Sasa hivi vitaasisi vimekuwa katika nchi, vinakuwa kwa kasi sana, kiasi kwamba inakisiwa sasa hivi kule Tanzania mainland vina mtaji wa takriban trilioni moja na wanachama wa zaidi ya 900,000 mpaka milioni moja. Sasa kwa nini hivi vitaasisi vinakuwa? Labda tujiulize hapa. Ni kwa sababu hivi vitaasisi vinatoa mitaji ambayo inaweza ikafikia malengo au matakwa ya watu wa sehemu husika. Sasa kwa maana hiyo, nini tufanye sasa sisi? Ni kwamba ili biashara zetu zinawiri, pawekwe na hivi vitaasisi vidogo vidogo ambavyo havihitaji mtaji mkubwa. Kwa maana kwamba tuwe na mikakati ya kuhuisha jumuiya zetu in a form of groups, zikawa zinasaidiana katika kukopeshana na kuweka hela ya akiba ili kusudi waweze kufanikiwa katika biashara. Sasa hivi taasisi sio vi operate kwa maana ya kwamba conventionally, hapana. Kuna njia hivi taasisi vinaweza vikafanya kazi kwa kufuata sheria za Kiislamu, na mifano ipo. Kwa mfano kule Tanzania mainland kuna TAMPRO, kuna KUTAIB,